Sniper. Yeah. Mambo. Safi. Hivi ni sniper au sniper? Sniper au sniper? Sijajua hapo kuna utofauti gani katika wewe kutaja. Sniper au sniper, maana naona kwenye Instagram yako umeka ile sniper ya X. Yeah. Nilitoa S nikaweka X, so ili iwe tofauti kidogo. Kwa nini uliamua kuweka hivyo? Kwa sababu kuna watu wengi, kuna vijana wanajiita sniper, kwa hiyo nitaka iwe tofauti na wengine. Yeah. Okay. Hivi sniper, unaweza kaniambia yani hii kazi ya director umeianza tangu lini? Officially 2017. Oh. Kuingia kwenye mainstream kabisa kwenye game 2017. Okay, hongera man. Kumbe ni gwiji. Yeah, lakini ni safari ndefu kidogo huko nyuma. Yeah, siku zote ili kitu kiwe kizuri lazima kipitie changamoto. So kama ndo ulianza, mimi naamini ulipitia changamoto nyingi sana. Yeah, sure. Ni changamoto ipi ambayo uliwahi kuipitia wakati ndo unaanza? Nimejitahidi niwe nazisahau kwa sababu ni zinaumiza. Kwa hiyo ukisema hivyo unanikumbusha mbali. Jamani, tueleze hata moja tu. Kukataliwa. Oh. Ulikataliwa na wasanii? Baadhi ya directors ambao walikuwa kwenye game kwa kipindi hicho walikuwa wana hit, wako kwenye peak. Okay. Nilikuwa nikihitaji labda mawasiliano yao ama nikihitaji nafasi kwao. Ikawa inakuwa ni changamoto kidogo. Oh. Kwa hiyo sio mmoja, ni zaidi ya 3 4. Oh, pole sana. Na hao madirector wenyewe wako wapi sasa hivi? Usiwataje? Siwezi kuwataja. Usiwataje kabisa. Wako wapi, labda unahisi wapo kwenye level uliopo sasa hivi au wamepanda au wapo nyuma yako? Wengine wameshashuka. Okay. Yeah, wengine naweza kusema kwamba hawapo kwenye rotation. No. Yeah, lakini pole sana. Hivi ushawahi kukataliwa maybe na mtu ambaye ulikuwa unataka kumshoot? Yaani ushawahi kumuita mtu aje location umshoot alafu akakukatalia? Sijaelewa. Kuna kumuita mtu kuja location kwa sababu tayari mmesha arrange, alafu kuna kumapproach mtu ufanye naye kazi. So sijajua Yeah, kwenye kumapproach. Ushawahi kumapproach mtu akakukatalia? Unfortunately sijawahi kumapproach msanii. Wao wanapendezwa na kazi ninayoifanya, wanani approach. Ama tunaweza tukakutana tu maybe studio ama wapi. Tukaongea, oh bro, kazi yako nzuri sana. Sema natamani nifanye kazi na wewe. Okay. Tunanilivo tunafanya, lakini sijawahi kumfuata mtu DM ama kutafuta namba ya mtu alafu nikaanza kumtafuta, bro vipi kazi zako hivi na hivi, natamani tufanye kazi. Haijawahi. Hivi Sniper wewe ni mtu wapi? Mbona cheka? Usikute ndugu yangu. Mimi ni mtu wa kanda ya Ziwa. Okay. Sasa bana Sniper, mimi nasema Sniper. Mimi nina game na mchezo nataka tucheze. Okay. Uko willing tucheze? Kama hauhatarishi afya na maisha, it's okay. Hauhatarishi. Alright. Sawa. Nataka tucheze. Kwani upenda michezo jamani Sniper? Michezo? Tushakuwa watu wazima na hizi michezo mingi hatufanyi siku hizi. Sasa mimi leo nataka tucheze. Unaona vikopo viwili hivi hapa? Okay. Hicho hapo kimoja kina makaratasi, hiki kingine hakina. Sasa utachukua hicho kikopo chenye makaratasi. Utakifungua, utakuwa unachukua karatasi moja. Utasoma kilichoandikwa kwa sauti, alafu utajibu. Kama ni swali utajibu kwa sauti. Alright.
Sawa, haya let's start. Na hicho kikaratasi naomba utanitilia huko. Sawa. Okay. Sema kwa sauti. Kwa sauti usifiche. Wakati ukiwa mtoto ulikuwa unatamani uje kuwa nani ukubwani? Okay. Wakati mimi nikiwa mdogo kiukweli mimi sijui nilikuwa nataka kuwa nani. Ina maana ulikuwa hujui future yako? Nilikuwa sijui kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilizaliwa nikiwa na talanta nyingi. Okay. Tangu niko mdogo. Kwa hiyo mimi sikujua nataka kuwa nani. Na hata ukimuuliza mamangu, babangu, ndugu zangu kwamba je, waliwahi kufikiria kwamba naweza nikawa huyu ambaye niko hapa leo, watakwambia hawakuwahi kufikiria hata kuimagine. Ina maana Sniper una talanta zingine nyingi sana. Kama zipi? Bila kwenda shule ninaufahamu umeme wa ndani wote, kufanya wiring. Ya, na nimefanya sana. We. Paka nimekuogopa. Talanta nyingine? Mimi ni martial artist. Okay. Ya, nacheza michezo mbalimbali kama kickboxing, taekwondo na mingine. We, koe ni mwanamichezo. Tangu niko mdogo na nimewahi kushiriki pia hata kwenye baadhi ya timu za taifa. Wow. Kwenye michezo ya taekwondo. Kumbe niko na mtu mkubwa sana. Hongera sana bana. Kumbe wewe ni mwanamichezo mwenzangu. Mimi mwenyewe napenda sana sports. Okay. Napenda sana michezo. Na huu ni mchezo mmoja wapo naupenda. Haya, tuende kwenye swali la pili. Okay. Hey, unafanya wiring? Haujawahi kupigwa shoti? Nishawahi kupigwa. Ikaje? Nilikuwa kwa mjomba wangu. Kwa nilipewa chumba cha nje, nilale chumba cha nje. Kile chumba kilikuwa hakina umeme. Alijua kukiwa na umeme tunahamisha kompyuta usiku, tunaenda naweka mle ghetto. Naanza kufanya mambo yangu kwenye kompyuta. Kwa alikuwa hataki niweze kuaccess kompyuta. Kwa hiyo nikaenda nikanunua waya pamoja na bulb na socket, nikaunganisha kwenye kile chumba kimya. So usiku natoa ule waya na napanda kwenye ngazi na unganisha kwenye taa ya usiku pale nje inayowaka. Kwa hiyo napata umeme, nafanya vitu vyangu. Asubuhi kabla ya kuja kucha naenda na disconnect, narudisha waya ndani. So nakumbuka kuna siku nilipanda, nikawa ni katika kuunganisha nikagusanisha nyaya, bahati mbaya nikapigwa shoti nikiwa juu ya ngazi nikashuka. Wewe. Kama nakuona. Yeah. Pole kwanza. Then umeme ukakata, kwa circuit breaker ika trip. Umeme ukakata. Nikasikia kama mtu ameamka akachungulia akaona nyumba zingine zinaka umeme afu pale hamna. Akaenda akachungulia kwenye main switch akakuta circuit breaker imetrip, akairudisha. So mimi nilivorudi ndani ili kutulie, nikarudi tena pale juu. Nilivorudi pale juu ikakata tena. Kwa ilivokata nikashuka haraka. So wakati nashuka akanisikia. Kwa hiyo akafungua mlango akakuta kuna ngazi iko pale. Najua kifuatacho. Kifuatacho ni fimbo. Ulipigwa nyingi sana usiku ule. Lakini baada ya pale nikagoma kwenda shule. Kwa nini sasa uligoma? Nilimind kwa sababu Ulisusa. Nyumbani baba alikuwa ameshatunulia kompyuta kipindi hicho. Kwa hiyo nilikuwa nishazoea kutumia kompyuta mara nyingi. Kwa hiyo nilipoenda kule nikawekewa limit kwamba siwezi ku access tena kompyuta. Kwa hiyo nikahisi kama nimeonewa. Yo. Kwa hiyo nikasusa kwanza kwenda shule. Nahisi kama wiki 2 hivi. Na ikafika wakati nikawa naenda shule afu sifiki. Unaishia juu kwa juu.
Uenda kwenye miseli. Yeah. Mimi mpaka nimekuogopa kia Mungu. Nimekuogopa. Kwa nini? Wewe, yani kwanza huo ujuzi kwamba yani huo ujuzi wa kuwa na utundu wa hivyo. Yani bila kusomea. Alafu unakuwa mkakamavu licha ya kwamba ulipigwa shoti mara ya kwanza. Na baada hapo still bado ukarudia tena. Baada hapo ndo nikajua vizuri, ndo nikaanza kukaa na mafundi, naenda kwenye sites tofauti nafanya kazi na mafundi. Mpaka nikajua vitu vingi sana. Sasa sikuwahi kwenda VETA kusomea nini, lakini kwa sababu ya nilikuwa passionate, napenda mtundu wa kufanya vitu vingi, nikaa najifunza mwenyewe. Waga sipendi mimi maisha yangu yote huwa sipendi kumuuliza mtu umefanyaje hapa no. Alafu nimezaliwa na talanta ya kwamba naweza nikaimagine kitu kwamba hiki ukifanya hivi na hivi na hivi kinakuwa hivi, alafu nikifanya inakuwa hivyo. Kwa mfano nyumbani TV zilikuwa zikipata shida natengeneza mwenyewe, feni, sijui friji, sijui nini, na zinakaa sawa. Kwa hadi simu pia unatengeneza? Sikuwahi kwa kipindi hicho kunili simu, lakini redio nilikuwa natengeneza sana. Hongera. Kulikuwa na madishi yale madishi ya kutengeneza yale. Enzi za nyuma yale madishi makubwa. Sasa kuna ambayo yalikuwa yanafumwa, kuna watu walikuwa wanayafuma yale madishi. Kwa mfano channel ya Zisomi nini, mimi nilikuwa nafunga hadi yale madishi. Mtu akinua jipi anaenda anafunga, anafanya kazi. Kwa mambo mengi sana utotoni nimefanya. Okay. Mimi nimekosa jamani cha kukuambia. Hongera sana. Hai, tuende kwenye swali la pili. Umezaliwa mwaka gani na ni mwenyeji wa wapi? Oh my goodness. I always don't tell this. Walai. Nimezaliwa mwaka gani na ni mwenyeji wa wapi? Okay. Okay. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mara. Okay. Wilaya ya Rorya. Baada ya wilaya ya Tarime, wilaya ya Rorya. By the time nazaliwa ilikuwa ni wilaya ya Rorya. 2008 wakaigawa, ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo ikapatikana wilaya ya Rorya. So upande ambao sisi tulikuwa tunaishi tukajikuta tuko kwenye upande wa Rorya. Yeah. And hapa kwenye mwaka gani? Sijui. Kwenye mwaka anavyojifikiria sasa. Okay. 1992. Kweli? Yeah. Sawa, hongera. Haya, tuende kwenye swali linalofuata. Okay. Mbona unasema kweli? Naonekana mdogo. 1992. Hapana. Tuendelee na swali lingine. Je, katika maisha yako uliwahi kugombaniwa? Kugombaniwa how? Kuna kugombaniwa maybe na watoto wenzi, watoto wa kike kipindi hicho ulivyokuwa mtoto. Kuna kugombaniwa kwa vingi, kuna kugombaniwa kwenye masuala ya mahusiano, kuna kugombaniwa maybe mfano labda mtu huyu anakuhitaji ukamfanyie jambo fulani. Alafu kuna mwingine tena at the same time anakuhitaji. Tueleze kwanza kwa upande wa kote sioni kama nilishawahi kugombaniwa, na nikirudi kwenye upande wa mahusiano pia mimi nimechelewa sana kujua wasichana. Na ipo unanipiga na kitu kizito. Yeah, mimi ni mtu ambaye nilikuwa na ndoto kubwa. Though sikuwahi kujua nataka kuwa nani, lakini nilikuwa na ndoto kubwa. Kwa hiyo nahisi ukiacha hivyo pia kwenye mazingira ya familia ambayo tumelelewa, mazingira ya dini sana, alafu baba yetu alikuwa mkali. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kwamba ni ukimwongelesha msichana unakuwa unajiuliza nikimwongelesha akinijibu vibaya yule akinitukana. Kwa hiyo tumekuwa maisha ambayo tulikuwa wanaume sisi ndio tulikuwa tunaogopa wadada. Kwa hiyo nasema kwamba nimechelewa kujua kuwa kwenye relationship. Okay, umeanza mahusiano ukiwa na umri gani? I really don't remember. Ila ulikuwa tayari ushakuwa? Yeah.
Okay, kama okay, umesema ukumbuki ulikuwa na umri gani? Ila mwaka unaukumbuka. Mwaka. Umri wako ulikuwa ukumbuki, mwaka unaukumbuka? No. Sikumbuki. Sniper kweli hujai kugombania? No. Sniper. Sijawahi. Sniper. Kweli? Aya, tuendelee na swali lingine. Jamani, huyu ananidanganya. Kugombaniwa? Like watu wakagombana wakashikana mashati ama ugomvi? Kwa ajili yako wewe? No, mimi kwanza hata kufumaniwa sijawahi. Sio kwenye simu, naongea na simu, sio kwenye message, sio live. Naona cheat sana. Naona cheat sana. Cheat. Men don't cheat. Yo. What? Men don't cheat. Jamani watazamaji, hata wenyewe mnajionea. Mimi napigwa na kitu kizito hapa. Yo mpaka kichwa kinaniuma. Umesemaje? Men don't cheat. Women cheat, men don't cheat. Nani kakwambia kama women tuna cheat? The difference is wanawake wako, they are so emotional. Kwa hiyo wanapokuwa anapokuwa na mtu ama anapojihusisha kwenye tendo la like kujamiana, wako emotional, wanatumia sana hisia. Wanaume wanaendeshwa na miemko, sio hisia. Ndio maana mwanamume anapokufuata akakwambia nakupenda, tayari anakuwa matamanio yake yako 100% na yuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya kutimiza kile kitu. Lakini mwanamke kwa sababu wako emotional inachukua muda. Mwanaume akimchase mwanamke, akishampata wakashafanya kile kitendo, muda ule ndo mwanamke anaanza anaanza kupenda, anaanza kudeal na mwanaume, wakati huo mwanaume anakuwa anarudi nyuma. Lakini Sniper, mpaka mwanamke anaamua kucheat au mpaka mwanamke anaamua kwenda kufanya hicho kitendo na mwanaume mwingine, kwa 1% kubwa mwanaume ndo anakuwa amesababisha kwa sababu kwa wanaume, sijui nitumie neno gani, sijui nitumie neno sex ni sawa. Kwa mwanaume it's a leisure. Yani sio kitu ambacho, ndio maana hata mwanaume ambaye ameoa anaweza katoka nje akakutana na mwanamke mwingine wakafanya hicho kitu afu akarudi nyumbani as if nothing happened na akasahau. Hata mkumbuka siku ambako akimisi kile kitendo. Sio kwamba anakuwa amempenda. Mwanaume anapendaga mwanamke mmoja. Sio hawezi akapenda wanawake wengi. Lakini ndio maana unasikiaga wanakuambia kwamba never go back to a woman who cheated. To a woman who cheated? Inawezekana kurudiana naye? No. Why? It's bad. Mwanamke anatumia sana hisia kwenye mahusiano ama kwenye mapenzi. So kitendo cha mwanamke kukutana na mwanaume mwingine, hisia zake tayari hazipo tena kwako. Kwa hiyo hutakiwi kumrudia, no matter how beautiful she is, no matter how good she ever been to you. Sniper. Kwa sababu wako emotional, wanatumia sana hisia. Wao waga wanatumia hisia alafu ndo wanafikiria baadaye. Ila wanaume wanafikiria kwanza ndo wanatumia hisia baadaye. Ndio maana akishakutana na wewe inabidi sasa uanze kufanya kazi ya kumconvince aweze kubaki ama apotee kabisa. Sniper, mimi nimekosa cha kuongea. Kwa sababu cha kwanza najua umenidanganya. Kwa nini? Najua umenidanganya kwa nyewe wanaume hapo lazima utakuwa umewatetea wanaume wenzio. Si watetea but huo ndo ukweli. Kama kuna mtu ambaye alikuwa ajue leo. Unaiona hii? Nakwambia kama kuna mtu alikuwa ajue leo. Tuende kwenye swali lingine bana. Mimi sitaki. Sasa swali mimi nilikuwa nakujibu kulingana na swali. Kama hutaki majibu. Sniper umenidanganya bwana. Majibu mengine Sniper unanidanganya. Jamani huyu mimi ananidanganya. Mimi sikudanganyi. Kuna siku utakuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anajua hizo principle. Utachitu ukitegemea kwamba mtaongea mmemaliza alafu utashangaa hata evaporate na aturudi. Tuende kwenye swali lingine.
Okay, ni tukio gani liliwahi kutokea shuleni na utamani litokee kwa mwanafunzi, utamani tena litokee kwa wanafunzi wengine? Ugomvi. Yaani ni wanafunzi wengine walikuwa wanagombana au wewe ulikuwa unagombana na mtu? Wanafunzi. Mimi? Wewe? Yeah. Mimi sipendi uonevu, anasipendi kuona mtu anaonewa. Unaonekana ulikuwa mtu kutu sana wewe. Sio mtu kutu, nilichokozwa. Alafu sikuchokozwa kidogo, nilichokozwa. Wakati naingia form 1 kuna wale kaka zetu wametutangulia. Kwa unakuta anakuambia ili eneo hapa hadi pale utafagia. Alafu muda huo na wewe una eneo lako lingine. So ni uonevu, kwa hiyo nilikataa, nikapigwa siku ya kwanza. Ulipigwa na hao wanafunzi? Wa form 4 I think, kama sio form 3. Wakati ndo nimeingia form 1. Siku ya pili tena nikapigwa kwa sababu niligoma. Siku ya tatu tena wakanipiga, wakanipeleka hadi chooni, wakaniinamisha kwenye tundu la choo. Mara unaambiwa mpigie babako simu atume hela. Unachorewa gari hapo, unaambiwa kwamba lihamishe ulipeleke kule. Wewe unapewa shilingi 100, unaambiwa kanunue chai na chapati, afu urudi na chenchi na uje na barafu. Sasa hao wanafunzi hawakuwahi kwenda kuwashtaki? Yani nilikuwa naona ni kwamba ni vitu ambavyo hata walimu walikuwa wanavishadadia, kwa sababu wanaamini kwamba form 1 lazima waonewe na waliotangulia form 3, form 4. Kwa hiyo mimi sikupenda. Kwa nakumbuka niliwahi kumpiga mwanafunzi mwenzangu. Na mmoja nakumbuka nilimwagia uji wa moto huku nyuma ya mgongo. Atakuwa nakukumbuka. Haki ya Mungu, hata ingekuwa mimi ningefanya hivyo hivyo. Mimi nahisi ningemvunja kabisa hadi na miguu. Nakumbuka nilifanya hivyo, na kwa mara ya kwanza baada ya kufanya kile kitendo nikatoroka. Nikaenda nyumbani nikauza kuku wa baba, nikapanda basi nikakimbia kwenda Mwanza. Ulikuwa unasomea hapa Dar es Salaam au mkoa gani? Nilikuwa nasomea kule nyumbani. Mimi by then nimesoma Kenya na Tanzania. Kenya na Tanzania. Sawa. Kwa nikakimbia nikaenda Mwanza, nilipofika Mwanza nikamtafuta mjomba. Sijui ni kwa nini sikufikiria kwamba nikienda kwa mjomba atapiga simu kwamba huyu yupo huko. Kwa nilipofika akasema huyu yupo huko, akasema huyu amekimbia. Sasa nyumbani nikakaa nyumbani kwa mjomba kama siku 3. Siku ya 4 mjomba akanipeleka kwenye basi akanikabidhisha, akasema huyu asishuke mpaka afike sehemu fulani. Nilipofika pale, niliposhushwa nikapokelewa na polisi. Kwa katika umri mdogo sana niliwahi kulala selo. Sasa ina maana hata wazazi wako hawakutaka kukuuliza kwa nini ulifanya vile? Kwa sababu kesi ilikuwa polisi tayari, maana yule mwenzangu alikuwa ameumia sana. Kwa tayari walikuwa wananiripoti. Okay. Na nani aliyekusaidia mpaka ukatoka? My dad ni mtu ambaye anaheshimika sana. Okay. Kwa hiyo kwanza nilikaa polisi kama siku 4 hivi, hawajui nyumbani kama niko polisi. Kwa sababu nilipokelewa na polisi, sikupokelewa na familia kama ambavyo walikuwa na expect. Kwa hiyo nilikaa polisi kama siku 4. Okay. Nilikuwa nalia tu, siongei chochote. Wakiniuliza nilikuwa nalia tu. Mpaka siku ambapo kuna askari ananifahamu ndo alinikuta mle akasema, "Wewe si vipi? Mbona upo huko?" Akamuuliza, "Unamfahamu?" Akamwambia, "Huyu kijana wa mzee fulani." Akasema, "Wewe mbona siku zote hujasema?" Sili, kila ninacholetewa sili nakataa nini. Kwa hiyo siku ile mzee alikuja na nikatolewa pale. Pole. Kwa hiyo ugomvi ni kitu ambacho nisimshauri mtu kufanya. Sababu pia umenidisappoint, sio shule tu, hata sehemu zingine nyingi. Kwa nimejifunza vingi kwenye maisha, na naweza kukwambia kwamba mimi sio mgomvi, mimi ni mpole sana. Sababu najua ni kwa kiasi gani ugomvi umewahi kunidisappoint, na nimewahi kukosa vitu vingi sana kwenye maisha, nimewahi kuharibu vitu vingi kwenye maisha kwa sababu ya ugomvi. So I hate quarrels, fighting. Ina maana hata ulivyokuwa polisi na baada ya mzazi wako kujua kwamba uko polisi, yani haukumwambia maybe kilichokuwa kimetokea, na alichukua maamuzi gani? Baada ya pale nilimwambia, na walikaa kama wazazi shuleni wakaongelea hilo swala na nini.
Lakini kwa bahati mbaya hata baada ya kuliongelea tena lilijirudia shule. Wakawa wananivamia ile saa 9 kutoka shule. Kwa nakumbuka niliwahi kufanya tukio baya sana. Baada ya pale. Tukio gani? Siku ya kwanza kwa niliporudi shule walinipiga tena. Siku ya pili ilivyofuata nakumbuka tena nikaenda nikapigana na kama watatu hivi. Nikawaumiza. Nilipowaumiza siku iliyofuata wakanichangia tena wengi. Baada ya pale mmoja kati ya wale niliwapiga babake alikuwa balozi. Walikuwa na kama sero yake nyumbani kwake pale amejenga kijumba chake. Akanishika akanifungia pale kwake akanipiga sana. Kwa nilipokuja kutoka pale nikaenda kufanya tukio la ajabu. Alikuwa na shamba lake analima kabichi hizi. Zilikuwa zimebakisha muda mchache ziweze kutolewa shambani. Kama 2 weeks I think. Nilizifyeka zote. Huyo baba ulimpa historia? Nikamkuta na ng'ombe wake alikuwa amefungwa sehemu nikamkata panga la paja. No. Hadi ng'ombe na nyama ulibeba? No, sikuweba lakini ulimkata tu sana nikamwomba nisijui kama alipona yule. Jamani. Na mwanae nikamwambia asikanyage shule, yani akikanyaga nitamuua. Yani alihamishwa shule yule kijana. Sema sasa mimi sishangae. Kama uliweza kupigwa shoti mara ya kwanza ukarudia. Kwa hiyo hata matukio hayo siwezi kushangaa ukiniambia. Mimi ni mkuu mpole sana nyumbani kana kwamba ukimwambia babangu fulani amefanya hivi hawezi kukuelewa. Anakuambia kati ya watoto wangu wapole ni mimi. Then ulikuwa ni silent killer. Mpole na nina tabia kususa. Hata ukivaa nguo yangu sivai tena. Kwa wadogo zangu na kaka zangu walikuwa wananitesa sana hata nguo zangu anajua akivaa siwezi kuvaa tena. Kiatu changu akivaa siwezi kuvaa tena. Mpaka sasa hivi bado una tabia hiyo? No, niliona inanipa hasara so niliamua kuacha nilipokuwa. Nidhani mpaka sasa hivi nitaka kukuambia. No, japo kuna muda mwingine inatokea. Ila sio kwenye hela. Okay, tuende kwenye swali lingine. Kwa matukio hayo mimi nakuogopa. No, I'm a good person. I know myself. I'm a good person. Yeah, you are a good person. Unaonekana ni mpole ila ni watu tu ndo walikuwa wanajaribu kukuchokoza. You know, in life shit happen so. Wewe sniper. Ni roho gani ilikuingia mpaka ukaamua kumkata ng'ombe wa watu? Kwa ng'ombe wa balozi nilikuwa nalipa tu. Mimi nilikuwa nimeumia sana kwa hiyo yani. Okay, tuende kwenye swali lingine. Mimi umenishinda tabia. Ni tabia gani za kushangaza ulikuwa nayo tangu utotoni hadi sasa umeshindwa kuacha na huwezi kuacha? Siwezi kuacha. Okay. Iwe tabia kushangaza. Okay, wakati sisi mama yetu alikuwa anatufundisha sana. Alikuwa anatufundisha vitu kufanya kila kitu sawa na watoto wa kike. Kama kupika, kuosha vyombo, kudeki ndani, kufanya usafi. Na tulifundishwa kujitegemea tangu tukiwa wadogo. Kwa hiyo ilifika hatua nikipika nyumbani, mzee anajua kabisa huyu fulani. Ulikuwa unapika vizuri au ulikuwa unapika vibaya? Yani mpaka sasa hivi I'm a good chef, yani mimi napika sana. Yeah, I can beat you in the kitchen. Mimi napika vibaya. Sniper, unajiamini unaweza ukanishinda mimi? Huwezi kunisogelea hata kidogo. Sniper, una uhakika? Yani siongelei kwamba ile kupika. Kila tabasamu kilianza toka utotoni. Tulianza na ndoto za vitoto, kwa vumbi tulicheza bila mpango wala mkwato. Mikasa ya maisha ya kuanguka na kuamka, kila tukio ni sehemu ya safari ya kujifunza. The flashback, historia ya dhahabu, maisha ya nyuma navyotufundisha na kutufungwa. The flashback na Jory the Chosen, mwangaza wa hadithi. Kila panda na shuka ni shule ya maisha. Kuna huzuni na furaha kwa kila hatua.
hatua. Familia na marafiki walipanda na kutua. Hadithi za ujasiri, zile za kushindwa, ni safari ya kweli bila kuweka vikwazo nyuma. Kumbukumbu hazijasahaulika, ni mshale wa wakati, roho inaridhika. The flashback na Jory the Chosen na nakuletea safari. The flashback ni safari ya kuishi na kukumbuka. Kila njana ndoto za vitota, kwa vumbi tulichiza bila mpango wala ndoto.